got a lot of this. Yeah. Miaka kibao na wapa marifa, labda ubongo wao unachelewa kupeleka taarifa, labda maneno yangu wataelewa siku nikifa. Mimi ni mfalme, labda nahitaji strong queen kala tifa, mjinga tukimsaidia kwa kesho ishu, machozi mashavuni pase tishu, mda mwingine nachoka na tamani kurana way, nagundua wana mabao wananitaji, so you know I gotta stay. Tane kuna sister du, anabwana na mapene, pia handsome too. Kampa msingu elimu, kafika chuo kikuu, kampa Range Rover, kampa Mac 2. Anampa shopping za mana, hotel bei ya juu, ila sex game yake wake afike at around 2. Demo analanda kwenye mitaa, anamegwa na muuza mtaa kwa sababu ela kwa jamaa ndo wana. Maisha yana prediction, kuna vitu sijaribu kwa sababu najua vina addiction. Mimi ni mpango wa Mungu, kwa hiyo nipo kwenye mission. Niko mtani kutaka kweli, kachini just come and listen. Watoto na mentality za kigangster, so akemei kwa sababu najua na short temper. So na wakuza ile kishikaji, ili wakuwa wananihitaji, siwezi kuwakimbia, you know I gotta stay. Maisha ni maamuzi, ex-girlfriend anapenda mitoko dele tende movie. Maza yupo school afuwa jela toka juzi. Mi mwanaume na msimamo, sina maamuzi ya kipuzi. 2012 namaliza CBE, kwa sababu leo Alhamisi mi naitaga TBT. Na wanangu tulikuwa room 6 and 9, tulisi just fine. Wakati namaliza show wakasema Zilla please. Yeah, you know I gotta express myself. It's a story of my life, you know. Ladies, sing along with me one more time. Come on, let me hear you say. I like that one. I like that one. Sound very dope. Yeah, still on my life. One more time. Miaka kibao na thamini washikaji, labda kuna maisha nahitaji watu wasionihitaji, lakini mimi nimezaliwa moyo safi, sina uzugaji, ili tabasamu la ukarimu aliwezi kufanya mauaji. Nigwache kwenye macho, they don't feel me. Hila mi mtoto wa Mungu, they can't kill me. Makosa na wasame, silly me. Swala niko kwenye zizi la Simba, you know what I'm a. Na ni kama tupo class, na tension na kila mwanafunzi waga ni kupass. Na kuna good times, though they never last. It's fine ukipata mafanikio, zitana bling up your past. Mafanikio ya hiki kutembelea, maneno na scandal vina kunyemelea. Shetani yuko mbali na unamkemea, ukimbi kivuli chako kwenye shida, ukimbi you gotta. Yeah, yeah, you know what I'm saying? This is how I feel, I mean, yeah. I want to hear your voice, ladies, one time. I love this one, I mean, so I'm very sexy and dope. True for my name. Godzilla, nigga, love it. Sala sala west side all day, nigga. You gotta love me one time. Say, young boy.